This time hakuna mtu ananga alianguka. Sasa kama lango. Namba kama nasikia natajwa sasa wao wamefanya namba 2. Namba 2. Amefanya nini? Amefanya nini? Nasikia na namba 2. Namba 2. Namba 2 utukio pande. Lakini tukora huko umesikia. Huko hatusikia. Lakini namba 2. Labda zitatua namba 3 kwa sababu lenda. Lena tu ama. Ah, vale.